Hi guys, welcome back, and today we have an interview with Madem na Kalonzo. So what do you feel about him, like Kalonzo trying to be the president? Kalonzo arudi Azimio. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hata watu walivote wakasema Kalonzo arudi. 45% walisema Kalonzo arudi. So anafaa kurudi. Na unajua huyo like running mate mwenye wako na yeye, unamjua, unaweza kuwa unamjua juu. Huyo hata ajulikani. Hata mimi mwenyewe sijui anaitwa nani, ajulikani. Eh! Hey, apart zenu. Hao ni watu wa TV. Eh! Yeah. Eh, sino watu wa TV? Mbojo mungu wei. I don't know, but simjui. Ini watu hizu kwe? Eh. Oh, kwe? Eh. Mungu kwe, agine pa nabia mungu nataka kwa kwa TV. Sana? What is wrong with her? Mbojo, si tunafanya. Niko na maawe. Kiasi, tuko na ni, kuna interview, tunaendelea nayo hapa. Na una to interrupt, please. Lakini aneza, kuja utuambie kenye unataka kusema. Mwiko mnaongelelea ni Madem na Kalonzo. Madem na Kalonzo, simbo. Mimi unachua hata mimi nikuwa nimechitolea kwa charity, lakini wakani vote out. Lakini sisi Madem na Kalonzo initiative, tuko na kitu ambayo tunataka kuambia wa Kenya. Hizo votes asikuwa rigged. Sunaona, 45 out of 50 walisema, aruti Azimio, unaona. Akikweli Kalonzo wewe, si uruti. Mimi nikuwa nasema hivi. Wa Kenya, mimi am coming msanine za neza kama unaweza nisikiza. Mimi am coming. Yo ni mimi nilikuwa na interview. Ni yeye ana interview alafu like interview ni all about. Mimi am coming mtumu nikumbali tu niingie kwa show. Alafu ni ya Madem pekee. Anyway, huyu tunamjua. Anafanyanga kazi ya kuosha soko hapa na kwanga na umama sio patwa unaweza mpea opinion. Bimbi ya bishop kwa kanisa alisema hivyo. Umesikia? Bimbi mgani? Bimbi wa bishop kwa kanisa. Sisi hata tunanga bishop. Anakwanga tu pastor, wewe unampandisha cheo kwa nini? Ni bimbi ya bishop. Aki wewe. Alisema nini? Si alisema hata wamama pia wanastahili kupewa hiyo kitu. Si nikwambia ako na umama. So tunamuingiza kwa interview. Sasa si, unataka aje? Unataka interview. Si, mimi ni msanii naweza rap nyimbo hapa hivi. Naweza kafanya kale kanika kitu. Sasa umekuja kuharibu interview ya kurap na tunaongelea Kalonzo. Wacha niwarambie kidogo. Ati mongokana kuna mimi ni msanii. Hebu toka uende kwanza. Sasa mimi kwanza ile kitu nilikuwa namalizia nikisema Kalonzo. Mimi ni msanii. Wacha kidogo tuache tupeke tukupe time. Kalonzo warembo na Kalonzo initiative ilifomiwa juzi usiku. Na chama ndio walivote. So we were right on track. Na hapo kwa watu 45, mimi nilikuwa mtu wa 46. Ni ile sasa kura yangu haikuwa sapiwa sababu nilivotia nyumbani. But all in all, wacha tu arudi. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming. Zi, mimi ni mumama. Ameenda. Tushamaliza interview. Unyi mumekuja kutuharibia interview kwa nini? Anyway, wambi. Sawa, naweza maliza interview au ashatuharibia, lakini mimi pia nilikuwa na support Kalonzo arudi tu Azimio. As you have heard, tumepata ni meitwa aje ni opinions yes. Na watu, yes. Yeah. So umesema Kalonzo arudi. Arudi, pole umeharibiwa interview lakini sasa ni sawa tu yes. Yeah. Opinions zao zina matter. Sawa. Okay, thank you guys kwa kuwatch interview. Make sure mme subscribe, like na msisahau ku comment. Back to you in studio.